1913 alizaliwa mwamba mmoja anayekwenda kwa jina la Dominic Babiha, ambapo huyu bwana Dominic Babiha alikuja baadaye kumuoa binti ambaye sasa kwa kipindi hicho mimi namuita binti, alikuwa anaitwa Constancia Bakasisa. Hawa watu wawili bana walifunga ndoa, na nadhani kwa kipindi walivyokuwa wanaendelea kuishi, ushakuwa na ile kundi la marafiki, ambapo katika marafiki nyie hapo kuna mwenzenu ana mpenzi wake, tuseme kama ni wa kike ana boyfriend, kama ni wa kiume ana girlfriend, ambao ni mahusiano yao matamu mpaka nyie wote mnaangalia mnatamani kuwa wao. Sasa nadhani hawa wazee wawili hawa walikuwa hivyo kwa wenzao. Yaani sijui, labda huenda bwana Dominic alikuwa na mwingine labda kipembeni, lakini aliweza kukaa na huyu mwanadada kwa kipindi kirefu sana mpaka uzeeni kwao. Huyu jamaa bana alipofikisha miaka 110, ndio umesikia vizuri, alipofikisha miaka 110 alifanya tukio ambalo lilishangaza wengi sana, sio tu Uganda nchini kwao, mpaka East Africa, mpaka Afrika kwa ujumla, na huenda hata dunia nzima walijua tukio alofanya huyu jamaa. Huyu jamaa anayekwenda kwa jina sasa, sio jamaa tena, huyu mzee anayekwenda kwa jina la Dominic Babiha. Huyu mzee alivyokuwa na miaka 110 alifanya tukio ambalo watu wote walibaki wanashika kichwa na watu wote walibaki wanashangaa. Je, ni nini alichokifanya? Karibu nikupe mkasa mzima wa huyu mzee anayekwenda kwa jina la Dominic Babiha na mke wake mbibi mwenye umri wa miaka 109 anayekwenda kwa jina la Constancia Bakasisa. Watu hao hutokea Uganda. Story nzima ninayo hapa, na nini kilijiri, nini kilimkuta huyu mzee. Manake mwishoni alikuwa katika mikono ya polisi. Alifanya nini? Nini kilitokea? Karibu nikupe historia nzima, mkasa wa hichi ninachokwenda kukisimulia. Story ya bwana Dominic Babiha na mke wake ambaye ni marehemu Constancia Bakasisa ni story ambayo ilishika hatamu sana, na watu wengi watakuwa wanaifahamu story ya mzee mwenye umri wa miaka 110 kuweza kumuua mke wake mwenye miaka 109. Walikuwa wanabishana mwaka mmoja tu, aliweza kumuua. Nini kiliweza kusababisha kumuua? Ilikuwa ni kwa sababu mzee alikuwa ananyimwa unyumba. Nikisema unyumba na maanisha show. Mzee alikuwa hapati haki yake. Mzee alikuwa hapati nini maana ya ndoa. Sasa kumbuka, wana miaka 110 kwa 109 ni watu wazima, hao sio watu wazima, hao ni wazee kabisa. Lakini mzee bado anataka vitu. Wanakuambia ng'ombe azeki na maini yake. Maini yenyewe huaga yanabaki kama kawaida. Sasa mzee bado ufiti upo, mzee bado anataka vitu, lakini bado bibi huyu anamkatalia kumpa unyumba. Hiyo ndio kisa ambacho kilipelekea huyu mzee kumuua huyu bibi. Sasa mimi nakurudisha mpaka siku hiyo, au nakurudisha mpaka siku kadhaa kabla ya siku hiyo, kwamba nini kilimfanya au nini kilipelekea mzee huyu kufanya tukio la kinyama kama hili. Mke ambaye ameishi naye kwa muda zaidi ya miaka 70 na yupo naye wanaishi, ameshindwa kuvumilia kwa kuambiwa tu kwamba najisikia vibaya, siwezi kukupa mambo. Jamaa alipanic, alikasirika na kwenda kufanya alichofanya. Na kurudisha mpaka miaka hiyo, na kurudisha mpaka siku hiyo, nini kilitokea, nini kilijiri? Vikongwe hao wawili walikuwa ni wakulima. Walikuwa wanaishi katika mkoa mmoja unaitwa Ruizi huko nchini Uganda. Wilaya ambayo walikuwa wanaishi inaitwa Ntongamo. Wilaya ya Ntongamo ndipo tukio hili lilitokea, kwa sababu ndipo walipokuwa wakiishi. Walikuwa wanaishi wilaya ya Ntongamo, mkoa ulikuwa unaitwa Ruizi na nchi ni Uganda. Tukio hili lote limetokea Uganda. Basi huyu mzee na huyu mbibi walikuwa ni wakulima tu wadogo wadogo, wanajishughulisha na shughuli zao, maisha yanasonga. Mzee bana anataka mambo yake. Mzee amekuwa akiomba mambo yake, yani kiomba show mwezi kabla ya tukio kutokea. Mzee kila siku anamfuata, bana mimi nataka vitu. Mzee alikuwa ananyimwa. Bibi ana sababu nyingi, mara naumwa, sijisikii vizuri, bana wewe vipi, bana mambo yalikuwa ni mengi. Kumbuka story hii nzima tunasimuliwa na mkuu wa polisi, msemaji wa polisi wa mkoa huu wa Ruizi. Ndio alikuwa anatoa habari nzima ya nini kiliendelea kwenye tukio lao. Alielezea kwamba kabla ya tukio kutokea mwezi mmoja nyuma, mzee alikuwa akinyimwa haki yake kwa kipindi hicho kama mwezi hivi. Mzee kila siku alikuwa akiomba, bana mimi nataka. Bibi anakataa, bana mimi nataka. Bibi kila siku alikuwa anakataa. Yapata mwezi sasa, mzee hajapata mautani, hajapata haki yake, hajapata
unyumba wenyewe wanasema. Sasa imeshapita mwezi, mzee anang'ang'ania hataki. Lakini pia katika ndoa yao kuna kitu kilikuja kufahamika kwamba wenyewe tokea wamefunga ndoa hawajawahi kulala pamoja. Yaani kulala pamoja simaanisha hawajawahi kufanya mambo, hapana. Hawajawahi kukaa chumba kimoja kwa muda wote huu. Kila mmoja alikuwa anakaa chumba chake, anakaa separately, kwamba hawakutani. Wakitaka kukutana wenyewe labda kwenye kazi zao au siku hiyo ambao wanafanya mambo. Kwa sasa kwa kipindi hichi walikuwa wanaishi hivyo. Sasa mzee ndio hivyo nakwambia tena, anapata mwezi hajapata mambo yake, anaomba, bibi anamkatalia kila siku, anakuja sababu labda naumwa, unafanya nini. Sasa siku hiyo mzee amemuita, wamekaa chumbani, anamlazimisha kwamba anataka vitu. Mzee anakaza, analazimisha, anaforce, bibi hataki. Bibi analeta sababu, bibi anajisikia vibaya, bibi analeta visingizio. Mzee akasema fresh, haina noma. Bibi kasusa naye, katoka kaenda kulala chumba cha wajukuu, ndipo ambapo alilala. Mzee kumbe amelala na kile kitu kina suffocate, kitu kinamuunguza ndani kwake. Anaona kwamba hii ni nini, dharau ndani kwangu. Unajua wazee wa Kiafrika sisi, familia zetu bana, huwa wazee ndio kila kitu. Mtu mzima kama huyo ameongea kitu kama hicho, hajatendeka, anaona kama ni disrespect, anaona kama ni namna fulani ambayo hakupenda. Akaona sasa wewe au nifahamu vizuri, wewe ngoja nikuoneshe. Mzee kumbe kalala, kichoni kwake ana hicho kitu kinazunguka, kinafukuta, kinamuuma kwamba yapata mwezi sijapewa haki yangu. Naomba kila siku, napewa sababu. Nini kinaendelea kwa huyo Mungu? Nini kinaendelea? Mzee anazidi kujijaza sumu mwilini mwake. Asubuhi, ilikuwa ni Jumamosi asubuhi, ameamka. Kifaa ambacho alitumia kufanya tukio hili wanaita mundu. Ni kifaa fulani vicha kukatia nyasi, kimekaa kama mwezi. Yaani imekaa kama ni duara ambalo halijakamilika kwa wale ambao hamkijui, lakini kwa wale ambao mnakijua nadhani mtakuwa mshatambua mundu ni nini. Kwa alichukua ile mundu asubuhi, kagonga mlango, kamwambia toka nje mara moja, mlango wa wajukuu. Sasa mzee kaingia ndani kwa pupa na kumpatika mara 55 mundu kwenye tumbo lake. Imagine unachomoa na ile haijakaa kama kisu, kama ukichomoa inakuwa tu ni imenyooka, ile imepinda. Kwa hiyo kila unapoingiza ukitoa unatoka na kitu, ingiza ukitoa. Kwa hiyo mzee huyu alifanya unyama huu kwa mke wake ambao walikuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu sana. Mzee akiwa na umri wa miaka 110, huyu bibi akiwa na umri wa miaka 109. Ni watu wazima kweli kweli, ni wazee. Lakini mzee huyu alifanya unyama huo kisa sababu kubwa, akisema kwa mapolisi ya kwamba yeye alinyimwa nyumba. Sasa story hii inaweza kurelate na story nyingi hapa Tanzania, lakini kwa upande wetu sisi sio wazee, huwa ni vijana. Imagine watu mmeweza kujitunza mpaka mmefikisha miaka 100 na kitu, lakini mnakuja kupotezeana uhai kwa kitu kidogo sana. Mzee mwenye umri wa miaka 110 kumchoma tuseme kisu mzee mwenzake bibi kwa miaka 109, kisa kitu kidogo kama hicho. Okay, labda kwetu sisi tunaweza kuona ni kitu kidogo, lakini kwake yeye kilikuwa ni kitu ambacho kilizunguka sana kichwani kwake, na labda alikuwa na maswali mengi sana. Tunaweza kuona hapa nchini kwetu napo kuna matukio mengi kama haya. Watu washakata na masikio, washakata na mikono, washachomana ndani ya chumba kwa ajili ya vitu kama hivi. Sio kwamba tunaviendekeza au tunavitangaza ili watu wafanye, lakini inafika mahali inabidi watu tuache, tukumbuke utu kuliko hisia zetu. Huwezi ukamfanyia mtu unyama kwa sababu wewe umeshindwa kukipata ulichokuwa unakitaka. Tuwe na subira, tuwe watu ambao tunaweza kujikaza kidogo. Matukio mengi sana hapa Tanzania yametokea, lakini sasa kwetu sisi inakuwa tofauti kidogo kwa sababu inawakuta sana watu wenye umri, tunaweza kusema ni vijana au watu wazima wa kawaida, sio wazee hawa. Kwa hivyo hilo ndio lilikuwa tukio ambalo limemkuta bwana Dominic Babiha, ambaye yeye ni mzee kutokea huko Uganda, alifanya unyama wake huo. Sasa mzee ana miaka 110, sio kama wakimfunga atafunga miaka mingapi, na sidhani kama anatoboa kuitumikia. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea mpaka mzee huyu huweza kumuua mke wake kwa sababu ya kunyimwa haki yake. Karibu kwenye channel yangu ya Max Stories, na post hizi video kama hizi kila siku kuelezea matukio yote ambayo yameshawahi kutokea yakatikisa ulimwengu kwa namna moja ama nyingine. Usisahau kusubscribe kwa sababu unafanya hivi kila siku, na post video kama hizi kila siku. So wewe wa kwanza kuzipata video zangu, basi subscribe, pia usisahau kunifollow na kwenda kwa jina la Max Mondo. Asante na kwaheri kwa sasa.